Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Kwa jina la Tresor Isa na naishi hapa Marekani. Sina budi kuambia vyote hivi, lakini napenda niwaambie kwamba leo ni siku nzuri sana ya kusikia ujumbe. Nina ujumbe mrefu sana, lakini nitakuwa na vipengele fulani kwa kipindi hiki, season fulani itakuwa ni kwa ajili ya kupata time ya ujumbe na kuhubiri kwa video nyingine. Napenda niwaambie kwamba Mungu anatupenda na Mungu anatusaidia sana ndani ya maisha yetu. Kabla yote tuombe kwanza Mungu, ili Mungu atusaidie na kutufungulia milango ya kwanza kazi yake. Baba kwa mbinguni, mweze tumfalme kimbilio, Mungu usibadilika, muda huu Yesu ni muda mzuri wa kuanza Yesu kupana ujumbe wako na kusaidia watu ambao walikuwa kirudi kinyume na kufanya kazi yako. Mungu ndio kuwabariki. Baba, mimi nitenda dhambi na iba na tompola na sirika na waza na tamani na fitini, Yesu napangilia na kinyume cha sheria zako, mfalme wa amani. Naomba Mungu nisamee na kunibadilisha katika jina la Yesu. Baba, nakuendelea kuomba Yesu usaidie na kila mtu ambaye anakusikiliza video, uende kumbariki na kumuongoza mahali alipo, uende kumtia nguvu na heshima, ni katika jina lako mfalme usibadilika, Yesu. Amen. Asante sana mpendwa kwa pale. Leo ni siku nzuri, tena siku ya furaha sana ya kusikia neno la Mungu, na neno la Mungu imesema kwamba tunapoisikia itatusaidia na kutusaidia kufungulia milango. Haleluya. Ndio maana napenda nikwambie mtumishi wa Mungu, siku ya leo sio siku kama unasikiliza video hii, sio kusema kwamba umesikiliza video hii kwa mistake ama kwa bahati mbaya, lakini ujue kwamba Mungu anakupenda. Hii ya kwanza nitatafuta ni theme ama nitatafuta somo ambayo tunaenda kuhubiri kwenye video nyingine, na ni theme hii itatoka kwenye nyimbo hii ya wokovu. Na nyimbo ya wokovu najua watu wengi wanazijua, watu ambao wanaongea Kiswahili, hata na Wamarekani vile vile wanatumikisha nyimbo zao, lakini nyimbo zote ni moja, ni za kumwimbia Mungu. Haleluya. Niko hapa siku ya leo kwa ajili ya kusaidiana, kwa ajili ya kutafuta theme, na hiyo theme itatusaidia kwenda kuhubiri kuhubiri injili ya Mungu na kwenda kusaidia watu wengine. Na kama uko pale, tafadhali usaidie mtu mwingine ili tusaidiane kuendeleza gurudumu ya Mungu mbele. Na hii wimbo ambayo nitaimba ni wimbo wa wokovu namba 158. Na wimbo huu ni wimbo ambao unatusaidia sana katika maisha ya leo tunaishi. Watu wengi hawajui kwamba dunia imeisha. Dunia imeshafika mwisho, na dunia kweli imeisha, lakini watu hawajiamini. Ndio maana Mungu amenifungulia kipindi cha leo tuende kupata neno yenye nitahubiri kupitia wimbo huu, na huu wimbo utakufariji, atafariji na mimi, na tafariji baba yako, mama yako, na jamii yako. Ujue kwamba dunia imefika mwisho, lakini watu wengi hawajui. Na wimbo huu unasema kwamba ni namba 158. Na unapoangalia hiyo namba 158 inatuambia kwamba ni heri mtu anayeamini. Haleluya. Ni heri mtu anayeamini. Watu wengi wanashindwa kuamini kwamba Yesu anarudi. Muda ni mfupi, Yesu anarudi, na kanisa linachukuliwa kwenda mbinguni, na ninakuwa pengine mbalimbali nitaenda kuhubiria na kuambia watu, nifungue jamii mioyo, kuwapatia watumishi moyo kujua kwamba ujumbe wa Mungu ni ujumbe ambao unakuja, au kuji kwa bure, hapana, lakini unakuja ili tuende kujitakasa na kujitambua si wenyewe. Tunapoangalia kuamini pasipo kuona, ama hii kuheri mtu anayeamini, watu wengi wanashindwa kuamini. Nimesha kuambia, ndio maana tunapenda tuimbe kwanza wimbo huu, lakini verse yangu nimeiona, ama kichwa cha neno ambayo nitaenda kuhubiri kwenye mafundisho yangu iko katika kitabu, katika verse hii ya mwisho, aiti kuamini pasipo kuona. Hiyo itakuwa kichwa cha neno, na hiyo kichwa cha neno unapenda, kama unapenda kuifuatilia zaidi, utafuta kwenye video ambayo inakuja ya baadaye, na hiyo video itatuambia ni namna gani watu mingi wanashindwa kuamini pasipo kuamini pasipo kuona. Watu wengi wanapenda kuona, wanapoona ndio wanaamini, lakini wanashindwa kuamini. Na Wakristo wengi ama watumishi wa mingi siku ya leo, ama watumishi wengi wanashindwa kuamini pasipo kuona, wanaamini wanapoona.
Ndio maana watu wengi wa Kristo wanaenda makanisa ambao wanafanya miujiza, wanawabariki, wanakuombea papo unapona. Au hiyo mtu wa aina gani? Lakini unapoamini mtu mwingine, unakuwa naamini, unaamini kwamba umepona kupitia huyu mwenyewe. Usiamini kwamba mtu mwingine akuponya, hapana. Usiamini kwamba mtu mwingine atakuombea ili upate kazi, hapana. Uamini kwanza kwamba utapata kazi. Uamini kwamba kama una kazi, uamini kwamba familia yako iko nzuri, uamini kwamba magonjwa yako ndani yako. Haleluya. Unapoamini vile vitu, hapo naamini pasipo kuona na utaona kufanikiwa. Usi kama vile Thomas, unapoangalia kitabu cha Yohana sura 20 mstari wa 27 pa kuendelea. Thomas alikuwa ni mtu waamini. Alikuwa ni mtu ambaye haamini kamwe kwamba Yesu amefufuka. Wamekuja kumwambia Thomas, Yesu amefufuka, lakini Thomas amekataa, akasema mimi siamini. Thomas ametoka mpaka kuacha watumishi wengine, akaenda miombie mpaka makaburini kwenda kuangalia kwamba Yesu, je, ni yule Yesu ambaye amefufuka? Je, ni yule Yesu ambaye tulikuwa naye tukizunguka mitaani? Amefufuka. Alikuwa amini. Ameenda paka kwenye makaburi, akaenda kushika makaburi, kufungua vile manguo, kufungua kila kitu ili aangalie kwamba nini, angalie kwamba kama vile vitu, kama Yesu amefufuka. Thomas usikume vile Thomas. Thomas alikuwa amini pasipo kuona. Alikuwa akiamini kama anaona kitu. Wakati Yesu alikuwa pale msalabani alitaka kufa, ule mwizi akamwambia, Baba, naomba niwe pamoja na wewe. Naomba usiniache. Kwa sababu ameamini, alijua kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Mahali popote pale anapoenda, na mimi nitakuwepo. Lakini yule mwingine hakuamini. Alisema kwamba, nenda. Wewe ni nani wewe? Jiko mwenyewe. Lakini nakwambia mtumishi wa Mungu, unaponifuata vizuri, na nitaimba wimbo huu, utaenda kufuata vizuri, utafuata vizuri. Na video nyingine nafuata, nyo nitaenda kuhubiri, nitaenda kufungua moyo, nitaenda kufungua kabisa. Ni kufungue, ni kuambia kwamba Mungu wetu anastahili. Mungu sio yule Mungu wa zamani, lakini Mungu wetu anafanya kazi kupitia uimbaji, kupitia neno lake. Haleluya. Tuende kusikia. Thomas amekataa. Amekataa kuamini, akasema siamini bado. Ameenda paka makaburini akaangalia. Akaangalia, akagusa vile viremba, akagusa kapakanya, ili angalie kwamba Mungu ama Yesu amefufuka. Lakini hakuamini. Akarudi kule akamwambia amefufuka, lakini akasema no, mpaka nimuone. Baada ya siku 8 zilipopita, Yesu akawatokea, walikuwa pamoja. Akamjia akamwambia, Thomas, najua kwamba yasadiki, lakini njoo hapa ujitazamie. Tazama vikovu vyangu. Akamwonyesha makovu, akamwonyesha na sura yake, akamwambia sasa hivi siko kwa ulimwengu huu, hivi niko kwenye ulimwengu mwingine wa hatari, ulimwengu wa raha. Nilikuwa ndani ya shida, lakini akuya Thomas, angalia, amini. Lakini mtumishi wa Mungu, nakwambia uwe mtu wa kuamini pasipo kuona. Usiwe mtu wa kuamini mpaka wakuambie kwamba kitu kiko hapa. No. Yesu wetu angekuja hapa chini ya jua kama vile spirit ama kama vile kitu kingine tu, hatungeamini. Ndio maana Yesu akajikeuza, akapenda kwamba azaliwe kwanza, ageuke kwamba akuka mmoja na sisi, azaliwe, akuwe na mwili kama wewe, apumue kama wewe, asumbuke kama wewe, afanye kazi kama wewe. Ndio maana si wanadamu tukoamini. Lakini angekuwa vile tungeamini pasipo kuona. Lakini siku leo napenda nikutie nguvu kupitia nyimbo hii, inikutie nguvu kwa kwamba utaamini pasipo kuona. Haleluya. Na hii video nitaimba tu ni wimbo, na baada ya video nyingine nitakuhubiria ama nitakuambia maana ya kuamini pasipo kuona. Haleluya. Na sina mengi ya kusema, tutakuwa pamoja, tunaenda kuangalia vipengele hivi, tunaenda kuangalia, na Mungu atatusaidia zaidi. Na Mungu anapokuwa anatusaidia, ndio pale kazi ya Mungu itafanya, itasonga mbele. Thomas amekataa, akasema no, sijakubali bado. Mungu wangu amekufa namna gani? Na amefufuka. Mimi kuamini kwangu mpaka nione. Na Yesu akamtokea.
ukipata maelezo, Yesu amefanya miujiza mingi ulimwenguni ambayo iko ndani ya Biblia, ni ile ambayo inapenda si wanadamu tuamini, lakini Yesu amefanya miujiza mingi. Haleluya. Hii Yohana sura 20 mstari wa 27-30 ni kipindi ambayo nakupenda nikuwapatie tu mwanga, uangalie kwa ajili ya Thomas, namna gani Thomas amekataa. Thomas amekataa kuamini kwamba Yesu amefufuka. Amekataa. Na watu wengi siku hizi wanakataa kwamba dunia, wameshindwa kuamini kwamba dunia imefika mwisho. Napenda nikuambie ujumbe huu, niko kuambia miaka kuna kuja, simu ambayo tuko natumikisha, ujumbe ambao uko kwenye ma YouTube, vyote vitavutiwa au utapata kitu tena. Siku za mwisho zinafika. Utatafuta tena YouTube ya Trezor iko wapi? YouTube ya pastor fulani iko wapi? Niangalie ujumbe wa Mungu. Hakuna. Kila kitu kitafungwa. Ndio maana sikia leo, napenda nikuambie uamini pasipo kuona. Pasipo mtu mwingine atakaye kudanganya kwa ajili ya neno la Mungu. Hapana. Napenda nikuambie mtumishi wa Mungu, fanya kazi ya Mungu kufuatana na matendo ya Mungu. Mungu atakubariki. Tutaimba kwa pamoja kitabu hiki cha 158 ambayo ni nyimbo ya wokovu. Na niko na wadada, hao wadada tutasaidiana kuimba kwa pamoja. Na nitaenda kuimba pamoja na wewe, ila utaangalia ile versi ama ile kipengele ya mwisho ndio ambayo nitachukua neno langu la kuhubiri kwenye video ambayo inafuata. Na hii video inakupatia moyo tu mtumishi wa Mungu, sio tu kwamba aseme utafanya hivi na vinaishia pale, lakini endelea kuangalia, kutafakari maneno haya. Eti heri mtu anayeamini. Haleluya. Tutataka kuimba wimbo huu. Na wadada niko nao live. Wako hapa, wako live. Tuko nao kwenye simu. Na wadada wataimba wimbo huu. Tutaimba nao kwa pamoja. Na kama uko pale, utakuwa unafuatilia maneno haya, utafakari maneno haya. Au wadada ni wadada wazuri sana, wanaimba kazi ya Mungu, wanaimba nyimbo za Mungu vizuri sana. Hawaimbi na instrument, hawaimbi na vyombo vyote vile, lakini wanaimba tu ni wazi. Ndio maana siku ya leo na mimi nipende kwamba tuungane nao, tuimbe nyimbo za Mungu kufuatana na mapenzi ya Mungu atupatie. Mungu anipatia pumzi ya uhai. Mungu ametupatia kila kitu cha kumtumikia. Lakini kwa nini tushindwe kumtumikia Mungu? Ni kwa nini tushindwe kufanya kazi ya Mungu? Wadada hawa, Mungu wabariki. Wako na YouTube channel yao na wanafanya kazi ya Mungu kupitia na kazi ambayo Mungu aliwapatia. Haleluya. Na wadada hawa unapowasikia, nitaenda kuwafuata nyuma. Na wewe vile vile utakoma ujuu wimbo, utaenda kufuata nyuma. Lakini mimi napenda nifuate wadada hawa kwa sababu gani? Naenda kutia wadada hawa tusaidiane kuimba wimbo huu. Unapoangalia Yesu wakati alikuwa akitafuta kufanya kazi ya Mungu, Yesu alianza kuhubiri alikuwa na miaka 30, na alihubiri tu miaka 3 wakamuua. Na kabla ya kuanza injili yake alitafuta mbele wa mitume ili wasaidiane, kwa sababu kazi ya Mungu ni ngumu sana kama hauna msaidizi. Ndio maana ametafuta wa mitume ili wasaidiane. Unapoangalia nchi za Marekani, nchi mbalimbali wanakuwa natafuta wa viongozi watu wengine wasaidiane kuongoza nchi. Kwa sababu mtu mmoja aweza kaongoza nchi? Hapana. Mtu mmoja aweza kaongoza nchi. Lakini mnapokuwa kikundi mtasaidiana kuongoza nchi na kusaidia jamaa. Ndio maana Mungu akasema kwamba ni vema mtu awe asiwe peke yake, nitamtafutia msaidizi. Ndio mwanamke, ili wasaidiane naye ya maisha. Nchi ama jamaa hawezi kuendelea yenyewe. Hapana. Ndio maana mimi nikaona kwamba sio vema niimbe peke yangu wimbo huu. Ni lazima nitafute wadada hao wanisaidie tuimbe. Kwa maana ni wimbo wa tanzi la rohoni. Tunapokuwa wawili watatu na malaika kwa pale, tusaidiana na nguvu ya Mungu tashuka ndani yetu. Tena kubarikiwa watumishi wa Mungu. Kama kwa pale upige makofi ya shangwe tena. Haleluya. Tutaimba wimbo huu, ni nyimbo ya wokovu namba 158. Inasema kwamba heri mtu anayeamini. Na tutaimba kwa pamoja. Tunapokuwa tunaimba,
najua kwamba wadada hawa watatusaidia. Nitawafuta wadada hawa, wako live. Na kama kupano wazenda kuambia uongo, wako live. Na wako live hapa na waita, ili tusaidiane kuimba wimbo huu. Kwa sababu Yesu, akufanya kazi peke yake, bali tafuta wa mitume, wakasaidiana kufanya kazi ya Mungu. Na huko ndani ya jamii yako, usifanye kazi peke yako. Fanya kazi na watu wengine, ili kazi ya Mungu isonge mbele. Haleluya. Injili ni kitu kigumu ndani ya ulimwengu wa giza. Ni kitu kigumu ndani ya ulimwengu wa sasa. Uamini pasipo kuona, ulimwengu umefika mwisho. Haleluya. Karibu wadada hao, tutaimba nao pamoja. Karibu. Mtu aamini Mungu Baba na Yesu Mwokozi. Heri mtu afuataye njia nzuri iendayo mbinguni. Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Kwa furaha tutakusanyi, oh, kusikia maneno ya Mungu. Na mbingu ni karibu ya Yesu, tutamu shangiria naima. Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Kuamini pasipo kuona inafaa katika safari. Siku moja nitakuchukua, tutakuwa milele mbinguni. Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Haleluya. Mungu ni mwema sana. Oh, haleluya. Eloi, eloi na masaba kitani. Ninaposikia wimbo huu, tunapoimba, ni wimbo ambao unanifariji sana. Ni wimbo ambao unatia moyo. Haleluya. Eti usifiwe. Haleluya. Mtumishi wa Mungu, nimekuambia kwamba nitapata kichwa cha neno, masomo la leo, somo la neno ndani ya wimbo huu. Ndani ya wokovu. Ile verse ya 3. Inatuambia kwamba eti kuamini pasipo kuona. Na njoo sura yetu ya neno tena kusoma mu video ambayo inafuata. Uende kupatia mtu mwingine kipengele hiki. Usukume video hii. Waende kusikia ujumbe wa Mungu. Wasikie neno la Mungu. Inatuambia kwamba eti heri mtu anayeamini. Na siku ya leo napenda nikufungue, nitakufungua ili uone amini pasipo kuona. Sema amen. Mungu anakupenda mtumishi wa Mungu. Tuko pamoja, tuendelee kuingia katika video nyingine ambayo inafuata.
tutaenda kuhubiri na kusikilia kwa na tutaenda kuhubiri na ndio kufuatilia kwa ajili ya wimbo huu wa Metro kusikia siku ya leo. Mungu awabariki wadada hawa ambao Mungu aliopatia vipaji ya kumwimbia Mungu, wanamwimbia Mungu kwa sifa na kumwimbia Mungu kabisa bila vyombo, bila instrument yoyote, wanaimba wimbo unaenda kushuka vizuri sana kugusa mtu. Na mahubiri yetu ya ambayo inafuata ni kuamini pasipo kuona. Itakuwa ni video nyingine. Tafadhali usikose video hii. Mungu azidi kubariki sana.